juu ya machi ya kesho. Ni machi leo sema ni ya muhimu kwa nchi yetu, ni ya muhimu kwa si wachezaji, ni ya muhimu kwa si staff, ni ya muhimu kwa nyinyi wa journalist. Itakuwa vizuri kuandikisha jina ya kwenda kucheza mkali, lakini naomba nguvu mingi kwetu kwa wachezaji, kwa fans, kwa journalist, babu Burundi yote iwe nyuma yetu juu tuweze kuangalia kama mchezo wa kesho tuweza kufunga. Na kweli kiangalia wachezaji wako sawa kimaisha, wanaendelea vizuri, wanacheka. Nafaa sasa na si nguvu zetu zenu ziweze kusaidia kwa kusudi mchezo wa kesho tufunge, tukawa tuko kwetu, kama tuko kwetu tupate hiyo advantage, tumetoka kwetu kwao. Nafasi sasa hapa kwetu tuoneshe kama tuko nyuma ya wachezaji wote, nyuma ya timu yetu, ili tuweze kuwezesha. Sio muda mrefu, ni muda mdogo. Aki labda kule gisi tumecheza ilikuwa kwanza tuangalie gisi ya kuweza kutumikisha winga, lakini kuzitumikisha tukajikuta mali ilikuja na wawinga wa nguvu tukapanda wanazilia. Labda waliona kama ile mechi ya nani ya kapa. Ndio maana kipindi cha pili tulijaribu kupindua kidogo na tukaona kama imeendelea. Hivi sasa tuko kwetu, juu kwetu tumecheza na wa ilikuwa ni kwa Saint Pierre hapa kwa saa kati kwetu Bo, ni kusema tu, lakini wakati tuko na mpira, wakati tunapoteza mpira, ndio maana ilikuwa inaonyesha tukipoteza mpira tunafanya vitu kwa sababu tunafanya. Ndio tuko tunajaribu kusoa kidogo, lakini labda ile nimeongea kwa winga zetu, naona wacheza hiyo wachezea nje. Tumwazuia kama wanaatake. Lakini kwa hivi tuko tunafundisha, tunajaribu kuelewesha kisi ya kuzuia. Ndio nimesema kwa hiyo tuwezi kuataka, lakini nafaa kumbuka kuzuia. Nafikiri kwa hiyo gisi tumetengeneza hapa tunafanya leo, tunaweza tufanye kule kwenye tunaishi kule chini kwa mzato angalia kisi ya kuangalia. Gisi tunaweza tukakuwa tukakuwa ikibringa mbozo. Yaani nyuma tunacheza na mbele tunacheza. Vesek pana sura gani kidogo? Timu ina sura gani ndani ya Vesek? Mbaka hivi sura ni nzuri sana. Nimeona kuna wamenifanyizia kule ya Vesek, nikafurahi sana, sikuwa na wazia. Hakika katika watu wakaona vingine vitu. Ile ni kitu kama tunafaa vile kitu kuonesha kama hata tuko tunapigania kitu labda pa kule ya upendo. Ndio najaribu, ndio imekosa ma timu zingine za mbele Burundi tusidanganyane. Palikosaga ule upendo ile katuma tunaonekana atujui. Kwa kweli wachezaji wetu wanajua, tena wanajua sana. Mimi inaomba kama hakuna upendo hakuna chochote kinachowezekana. Ukuwe na upendo na fulani, kuna upendo uweze kuambia maneno miepesi mfulai, njoo upendo wa ekipi, njoo upendo wa kutafuta ushindi. Njoo ushindi kama hakuna upendo wa usikani. Hatu kiwezekana, utafika nafasi kubwa kwa hiyo. Njoo maana upendo kabisa, na nikiangalia wanaongea, wanacheka. Kwanza nasema, alhamdulillah, hiyo ni sura nzuri kwa timu yetu.